First of all, ufuna kuziva the first kiss. It is very important kuri mkazali yensi. Problem with manyamata simzo tenga vintu pangono pangono muli too rough kaya kapita nchana. Thandie ine chavangevyo. Ina too rough. Ina tanzia bati new expert kisa number one. Nebo wapako yoro ndamyanga ine. Be paribe na vau expert hapa. Pari difference manonga kisingile mkazi wa mtauni na manonga kisingile kakumunzi. Waziba ka? Yeah, katika. So no mamanje ka difference kawa pesa. Fera. You have to be gentle. Pangono, pangono. Anyway, ungaendo shita practice na Bwalya. Oh! Utan, chachi ndia kisa Bwalya. Kwa kufunu kwa ziwa. Ine ndia kisa chibwode, ina filiefi miefu. Takwa mwono kwa kisa na wawo mebeka beka. Ah! Mfano huna ni. Ah! Hii! Hola yue. So, namba manje. That feel on somebody. Ah, wait, you're not a good guy. Tanzi baby, naimwe. Na kukanila. Kutu choke hapa manjo kalari kile kombo nionse. Nezo kisinga na Thandie. Ero nchifuna beku Thandie zako. Ah, we, sinfuna pamulo omoine. Baby, naimwe. Tu la songa fe pari mwana. Nene bo gai ni. Shila ngala nefi afura ngala. Yara fe pari fo abi. Akarumba. Okay, tzashita so. Nzaku kutunisa maitu. Kaya nifunika nganize po singa fike chena mbukisi. Aula yu Thandie, yu ya abu yu ya yu ya mairu. Thandie, mwana, ok, Thandie, mwana, papata, apapene. Osa guada kaya ili nkala. Osa guada kaya ili nkala. Nkala. Oko, alangi, alangi singa. Ok. Iwe ndoza nkisingi. Bati nesinza shita respondi ka. Osa segula kamo yako yu pukisingi. Wanveda. So, na. Muzo! Ah! Tekanya! Skype na ufikana kuliko nso mbongkala rafu vaneni kuhuza. Ha! Ona, so wasegula kudana chikamwa vaneni kulesa ndi vano chita. Nifile eka so. Wanduwe na msima zivu kutandizi, kai? Tanti. Okay, tawaleza ndafimu hizi. Pane nalaiwa mizi. Nga bebe wanzima ni wanze. Nalafi chala kompozi. Ok. Mkisi ingi. Ile ya mpiumu. Mamuzo. Julius Scarot. Julius Scarot. Julius Scarot. Kifamu. Kwele kisa bamuzo. Zona unaiwe chibu wada chishetani. Walikuwa chetani mingivi sana. Male sonzi haya. Apana. Male sonzi bale kisa kibamu. Iwe. Chetani batawa kota sana manu. Ale nsambilisha filmu wangu kisi la mali. Wanze baby wani. Onde fo kisa. Ale ngafaku fiwitandia. Oh. Ha. Apana problem. Wafi atapani, bamuzo, bala chitazo, mie bala kisa kibama, elo mwebo bala tamo. Pati shetani, ule kwata kwa manona yu, nishi. Thandie, mwewe finish tukoyu. Muzo, wita na mzaa kwa shetani? Hei. Na hawe, shita apologize. Shita apologize endesa kuli mzaa kwa. Ah.